supposed to pack money. Ebele de kimana oye na bambo. Supposed to hammer. He's supposed to hammer. Oh, he's supposed to make a move. No more complaining. If you dey live for Kenya, oh, or anywhere in Africa, oh, make you dey pop anything. Cause I'm not popping. You driving Ferrari, oh, cruising Bugatti, oh, you rocking Versace, oh, forever and ever, eh. We going higher, oh, no go retire, oh, we getting paper, oh, this is my desire. Testai, ye buat ikan lemi gaberu retai. So kotor mak testai, macam kita orang sahed, so me pas dapat tuin, si kosa. Macam kata tu kelengai ni tak cie so macam ni. So me ke nimu kopi ok, si kosa. Angkasa, kita macam ke muka kongko cehova, muktai dengyo, misain. Ngoyamu taik jok cakai mutu. Aku ibait kai inca metap kai. Ngunjora Jehovah muace. Cepa gigi ni. Oh gimi cah Jehovah gie lasu nagi turur kai nemu. Mu banda negararan nagi koci. Icia getugul aku ibait kai inca metap kai. Ingin Jehovah bayshu nagi kai ni. Nabo koito. Wagen de Jehovah tai tap kete gu ele Jehovah indo chituni segit let ke ma gongoi age to ror gai ne taj ka lo sune ni Jehovah ne bun mugul le wet chok age beru ki age tugul ne mogo testai mo ga gisai bu so mutik chu tai ni ingai ne tap chei so ni etinde ni ko ma che sik tie ve cha ta am sai ki ra ko na me koi ki voti aki ki ani gele Tunggu baru nak siap samu. Itu nyeti sih, kita tekan jis, kita tekan dia nol. Kita mahu gombal ini tanya itu pun, jangan gombal itu. Gombal ini baik tinip benzang, jangan gombal jangan gombal itu. Sebagai kimi itu lem tumi, gombal gombal ini sayat, gombal itu lori, mereka itu bisai serut kan? Kita semua dia tengen, tadi dia. Orang aku tadi sama orang yang dulu lah. Entah unit sesama orang mana, kau gini tuh muda negara kau ni tu. Minggu tu ia bici, tu ia kau ia kau gitu ia macam ni.
komwa kou ye kimi eng taunet kou ni. Kole king'alal Hamur ak icheket kolenji mache sekem werinyu cheptong'wong mising. Asome ale okochi inendet totun mie keeku biik chekikonekei. Kokonech tibikwok akondochi chotok kwek ak ongemeng'ishe ak oyoe mung'aret akonyoru makarnatet eng olito eng maketab bichotok. Mongen maketab tumin betutab raini. Kongoi. Bas, kongoi Reverend Leti. Kakekas kounotok. Kongen lai. Ya mara ngetuye eng tumdo neuni ko melikituisoti buch mitei ng'oliotab Jehova. Mitei ng'oliotab Jehova. Mi koito. Ko kiwekchini kongoi mising Jehova eng lagocho kokurech sikeam koito nekararan, netala akiboiboitu ako mokoi kenai kele mi koito nebo sang. So kokamache kebe anyun kakwautiet ake nelei. Nga kiakokwa bichu keng'ololchine kemoche kityo kelainishan ak kekoshin. Thank you.
Yeah.
bye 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 Tamanani, kama umeketi wabariki tamanani. Wewe shika namna hii, shika mbele. Najua gani mnaenda nguvu sasa zingine. Wewe mbele. Naambia mtu gusa yeye anagusa kama amekimbia. Shika mwingine mabega ndio sikimbie. Haya, tunaenda hivyo mnasunguka nyinyi watu wa simu. Tutawatumia kwa bluetooth. Mgeni nyuma. Watu wa simu mtatumia kwa bluetooth. Lepiga. Haya. Twende, twende kazi. Mari mbonga ya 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 mbon
piga chapati, fanya kama kuku, tasho na roho, piswa tasho na roho, wanaingo tasho na roho. Aya DJ nipeleka wesa nikitoka, tuende sasa. Tubaki na usimamizi na wasichana. Tuende hapa malaini. Bibi harusi mtarajio natakuwa wa mwisho. Ni wewe unaanza best man. Hii wimbo unacheza vizuri peke yako. Dance your dance. Adije tuele kazi. Asante sana. Aya, watu wa simu tutoke. Nataka wasimamizi na wazee fulani wakuje hapa tupige picha. Hii picha ni ya maana sana kwa wazee.
wasimamizi wote tukuje hapa. Itakuwa kwa Cast TV leo. Sana sana mzee, karibu sana. Upande hii nataka kupata watu. Twende mje. Tuwaende, lakini hawa wengine wabaki. Nyinyi wengine mkae tu hapo. Kama kaa chini boda, kaa chini. Kama bibi yako, bwana yako ako hapa, na wewe ni bibi yake, kuja mtoe. Kama yuko, utabaki hapa mpaka kesho. Kama mko hapa tafadhali, hujatembea na mtu leo. Wewe ndugu, nilikwambia mambo ubache na uache, ukasikia. Pigia wazee makofi, hawa wazee tuwahurumie. Agui, sante. Acha agui waende hawa. Agui peke yake. Nyinyi wengine mtakaa hapa. Amuna wanyu. Wapi mto, wapi dada huyu aokoe huyu? Ama ndugu yake? Ama rafiki yake aokoe? Wacha nyinyi muende, acha uwabage hawa, watu watakaa hapa mpaka kesho. Sasa hapa ninasianga mambo mzuri. Hii kitu lazima uambiwe. Mtoke hapa, watu watawangalia. Mwana wako single kabisa. Mungu atawashughulikia. Sasa hapa wewe umepata leo. Tokeni hapa, mtaribu maneno kitoka hapa. Tokeni hapa kabisa. Sasa nataka leo muambie kitu mzuri. Angalia hapa kweli, hii kitu ni wewe, mtu wa kamera wa simu, toka kweli, utaribu mapenzi kipita hapo, nataka kipita kwa direct. Mwambie something, something good, something good itamvutia akuja kutoa hapa. Sitasha, nakupenda. Inatosha. Aongeze nyingine, si ndio? Sema ile ile nichaambia mwingine. Kuja unichukue baby. Ali, mwambie akwambie waigale, si ndio? Hey, mitas ya. Ai, mpigie magomi tafadhali. Kucha kucha wewe. Kucha kucha baraka. Enda polepole. Dije wewe ngombe mabinsi polepole. Sasa unachua amechoka kucha hapa. Suveme urutishe huko. Ataweza. Kucha mada yako na nguvu. Aya, DJ. Wege muziki amushe, amushe, peleke pole pole. Muziki mbie, necha sinu watu akaundi. Yes. Aki, gosh. Gosh. Amusha. DJ goja pia. So. DJ goja. Abie pia kitu mzuri, sidiyo? Yes, diyo abuke. Just tell him something good. Mara tatu. Yes, no kate kwa muka hapo na ye. Baka kwa bie baby. Ambie kitu mzuri enye ta touch moyo wako, sema age nimeambiwa. Sio, najua nakupenda. Pato, ambie kwa kigali ta tamuka mbio kama mkimbiaji. Acha sija. Ongeza sauti cha maski mzuri. Sauti watu wachue kweli unapenda hivi. Aya, hata kama ndio tamuka. Hata kama ndugu anajia anasema nimeshiba. Sema ingidi. We usikimbie! Usikimbie, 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 usikimbie. Sasa, ya mwisho. Ya mwisho kabisa, ndo chama amuga yaba ndakubebe pia kukulisho uyo. Umetoa sana. Wageni na atoa mwisho. Ametu wasale, wapigie makofi tafadhali. Okay, sasa unachua na wewe umechoka. Beba tu ya mutishe huko. Sijezi vile pili ya tia DJ. DJ.
chukua mali yako. Peleka mali yako pale mto. Kila mtu watu wa kamera mtunge hapa, anataka vita hapa. Nacho ni mkalia talimbia banga huko bizi. Fungua njia. Upigishe hapo hata leke alama unaza. Tupia hiyo. Hata niweka alama. Alama. Beba. Beba mali yako. Edu. Beba mali yako. What? Bato. Aya, ngoja kabla wachaenda patia huyu chama microphone, Edwin microphone. Nataka kuuliza tu swali moja, msiende kwanza. Edwin. Yes. Leo siku yako iko aje? Kwa sawa kabisa. Tashama kipande na kipande na kipande. Tashama yako tu rao. Mpaka huko penye pastor yako mtumishi wa Mungu kule mwambie yako kwanza habari pastor. Salamia pastor. Habari. Yule mwami yako huko. Asante sana papa, asante sana. So Edwin. Yes. For example, leo unapewa Shira. Yes. Ndio. Wewe ni mkali. Na yeye ni mkali. Yeah. Sasa, kwa kale mkali akimwoa mkali inakuwa nini? Hiyo ni ndoa takatifu. Hiyo ni ndoa takatifu. Yeah. Asante sana. Mtu wa kutoka huko wezi tani kule Pongoma kachimeka, akiwa mtu wa kachimeka kuna kuanga nini? Familia na watoto. Familia na watoto. Na posho matena iko ara kabisa. Na mtu kutoka kule nini kule Kisumu huko, sasa mtu wa Kisumu akipata mtu wa Kisumu. Finye wewe leo na Shira mmekutana nako hivi. Hiyo ni marriage. Marriage. Yes. Ai pana sumu apige makofi tena. Asante sana. Sasa umwami kaandikuka. Yes. Nataka tuchukue wimbo moja tu ya mwisho. Hey. Unge request wimbo gani tu yoyote upewa ama mimi niseme ile yenye nacho. Yes. Nataka situni wapatikani. Kweka atindo ni kitoko DJ. Ama wacha tuchukue ndio kwanza kitoko mlongo. Mlongo tu moja atuchukui tena nafasi. Mlongo tu kitoko. Alafu tukuje hivyo sasa. Sasa nataka sasa uongoze sasa wenzako. Nataka uende mbele. Come back.
kufikiria swali ya mwisho. Eh, mkale akimwa mruya. Sijio. Au chuo. Jaribu kutapaka hapo kitoka kitoka. Chichi kabisa. Au chuo kabisa. Hebu jaribu hapo tu tena kitoka tuko asi hapo tu kitoka tena. Rudia swali. Nimesema mkale akimwa akimwa mruya. Hiyo? Eh. Hiyo ni kura imeibiwa. Kura imeibiwa. Bebe ni sasa. Alright. Eh? Yeah. Ini siku yenu, ini siku yenu, ini siku yake bwana Edwin eh. Baka eh. Wewe tu ndio unakwenda hivi moja hivi. Unaonyesha wivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi. Lakini pia uvumilivu na vitendo vya kawaida. Bebe hapa sasa. Wapepe wakiana hiyo wimbo pole pole. Mimi leo na nyumba. Fikira za kwa mimi makofi sasa round round kitukua ngoma pole pole. Kukuja hivyo round sasa hivyo pole pole hivyo round. Kukimbia na jitu wa pole pole. Kukuja kukimbia tu hivi. Salimia wananchi. Eh, salimia wananchi. Salimia wananchi ukiana round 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 hivyo. Kama kio. Round hivyo. Paniliona. Eh, round hivyo mwende sasa juu hivi. Juu hivi. Asante sana. Thank you very much. Kwa hivyo mtu mmoja wa familia wa familia akuja atukaribishe kirasmi. Mpigie makofi mzee wakati anaingia. Asante sana. Bwana asifiwe. Bas, nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Mjisikie huru katika hii boma ya Kangogo. Tunasema ni asante kwa sababu ya Bwana Yesu Kristo kutukutanisha ili tukaweze kusherekea hao vijana ambao wametukutanisha, na tukaweze kumshukuru Bwana kwa umbali wamewafikisha, na tunajua bado wakimtegemea Mungu tutaalikwa tena kwa sherehe ambayo iko mbele, sherehe ambayo itakuwa kubwa kushinda hii. So nasema nyinyi wote karibu sana. Asante hata kwa kufika. Asante kwa safari yenu. Basi tuendelee kujadiliana, tuweze kusikia maongeo kutoka wale ambao watakaoongea kutoka kwa jamii na marafiki, na tutasherekea. Naamini mwisho tutasema ni Bwana ameandaa hii siku. So karibu sana. Karibu sana. Asante sana. Kwa hivyo nataka niweze tunaenda upande wa kanisa kwa sababu ya sana naona saa inaenda. Upande wa kanisa natakaribisha mtumishi wa Mungu mtumishi wa Mungu aweze kuja kwa upande wa kanisa. Hongera kwa mtumishi wa Mungu, wapi makofi yake? Wapi makofi ya mtumishi wa Mungu? Asante sana, karibu mtumishi wa Mungu. Kama kanisa, kwa niaba ya kanisa ambaye nimesimama kwa niaba yake, nataka niwaulize washiriki wa kanisa la Shilo. Najua huyu ni Shila. Alafu kanisa lake ni Shilo Bible School. Tafadhali simama. Kutimi kwa hivyo hiyo Elioso kwa hivyo mbalali simama. Nani anaye abudu kanisa pamoja na Shila? Tafadhali wekeni mikono yenu juu. Nawaona wengine wako kwa mbali na karibu. Thank you very much. Hawa wanashiriki pamoja na Shila, na mimi ni mchungaji wake, naitwa Reverend David Leteng. Nataka niseme ya kwamba Shila, umeanza safari yako ya ujenzi wa nyumba yako miaka nyingi iliyopita, tangu ulipotueleza ya kwamba umekutana na kijana moja wa familia moja, na leo tumewaona pamoja na nduguze, pamoja na dada zake, pamoja na wazazi wake. Sisi kama kanisa tuna wingi wa shukrani na utukufu simrudie Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya miaka nyingi mkijiandaa, nimesimama ili niwaambie hawa ya kwamba kuna aina mbili ya nyumba. Ngamwa kitiole mi kori aina mbili. Kwa hatari kugawa tumwe aina mbili ya nyumba.
na yote ina jina la nyumba. Waje niwaulize, nyumba ambayo imejengwa na matofali na juu yake imewekwa tiles inaitwa nini? Jibu pamoja, inaitwa nini? Nyumba. Na nyumba ambaye imeezekwa na nyasi na imewekwa miti na imewekwa kando matope inaitwa nini? Okay, watu wengine wamebarikiwa na wamejenga nyumba ambaye juu wameweka hema na kando wameweka stakalkal, hiyo pia inaitwa nini? Thank you very much. Na wengine wameweka mabati kando, mabati juu, mabati ceiling, hata mlango ni mabati, hiyo pia inaitwaje? Nyumba. Neno lake Mwenyezi Mungu lasema hivi, mdasoma nengole njini asigu yengi swahili ngotko mate Jehova God kuma ishe buje teje ngotko mari Jehova nganda se poka subu tribinde ngake tige amuga ago eji ange drisone capacity ne ngwe kapwa ngu kidogo amuga ije lewan lakini ngake tchi ngotko mate Jehova God kuma ishe buje teje ngotko mari Jehova nganda se poka subu tribinde. Ya kwamba Bwana asipojenga mji, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Yamaanisha nini? Kuna aina mbili ya nyumba. Ingawa wote mmesema nyumba ni nyumba, lakini nimeona aina mbili ya nyumba. Na tunapoketi mahali hapa, tumestarehe tukiwa aina mbili ya nyumba. Either you belong to nyumba A or nyumba B. Sasa A inafanana hivi. Nyumba ambayo imejengwa kwa upendo. Haijengwi na shetani, hujengwa na Mungu. Nyumba ambayo imejengwa na umoja. Kushirikiana. Imejengwa kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Na misumari yake ni imani. Na hata kamba zake ni tumaini. Hiyo ni aina moja ya nyumba. Imejengwa na Mungu. Aina ya pili, B. Aina ya nyumba ya pili, imejengwa na fitina. Imejengwa na chuki. Na hata sehemu ya ceiling yake ni madharau. Hiyo ni aina ya B ya nyumba. Hata sakafu yake, tiles yake ni chukizo. Hiyo ina aina ya pili ya nyumba. Nataka nishukuru wasikilizaji wangu ambao wanasikia neno la Mungu. Nataka sasa niwaulize wale ambao nyumba yao ni A, watasimama. Na baadaye wale ambao nyumba yao ni B watasimama. Okay, tuanzie gani? Wale ambao nyumba yao ni B waweke mikono yao juu. Kwa upendo, weka tu. Okay, I know. Nimesoma nyuso zenu, inasema yenyewe paso tuko lakini usiseme. Pigia wa makofi. Pigia wa makofi in the house. Lakini nimesimama ili niwashawishi kwa sababu ya sherehe ya Shila ya kwamba wote tuweze kuwa na nyumba aina ya A iliyojawa na upendo ambaye gharama yake ni kushangilia na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Who is the architect of house A? It's God. Ni nani watu wa mikono? Ni malaika. Ni nani wale watumishi wa mbali na karibu? Ni wachungaji na washiriki wa kanisa. Ni nani aliyejenga nyumba aina ya B iliyojawa na machukizo? Shila, nyumba yako iwe A, not B. B imejengwa na mwovu shetani.
machukizo ya aina yake, pretense, kujifanya tu, yet ndani ya roho ni aibu nyingi ndogo ndogo na aibu kubwa kubwa. Ni ombi langu kama mchungaji kwamba Bwana aweze kumbariki Sheila anapoelekea kujenga nyumba yake iliyo na matofali ya tumaini, iliyo na ghorofa nyingi sana ya upendo ambayo inaonekana mbali, ili usiwe na kitu kama jealousy namna hiyo. Unampigia Yesu makofi kwa sababu ya hiyo. Rawatiriptari ya semei ni mtugunje ujilasi wakugunje unge mkong kwa gurupa moja. Rawatiriptari ya mei ngei rawatishenda rawatini kumutia ee kakirano mtogo imegei kwa sama aliti rawatishenda leji si tego negole Jehova kubato mure nono kalumnya nechomegei kapsa negaro ale nyitat kapsa banyek tribai chige awa nyitat kapsa chomyet eng mugulelda nye potego ngwong taka tuombe pamoja na mchungaji askofu akiwa upande wetu. Karibu Baba uliye mwema na mtakatifu, tuaje mbele zako tukushukuru umekuwa mwema kwa ajili ya Sheila, amesafiri na umbali huu umekuwa Ebeneza kwake, ya kwamba amekutetea katika kulinda utakatifu wake. Na leo hii tunashuhudia pamoja na marafiki na majirani, pamoja na makanisa, ya kwamba heshima ni zako e Mungu. Safiri pamoja na wao, pamoja na kanisa ambaye hivi punde atakuwa mshiriki. Na siku moja tunashuhudia uaminifu huo. Tunakutambua Mungu ya kwamba wewe unabaki kuwa Mungu. Na jina lako litakuwa Mungu milele. Umekuwa ni makao yetu siku zote. Hata leo hii tunaposherekea tunasema wewe ni Mungu. Mbariki katika hali zote, mbariki katika safari yake. Kuanzia hapa mpaka wakati atakapoingia katika kanisa lake kule Iten. Mbariki katika mipango yake. Mbariki katika ndoto yake. Mbariki katika mawazo aliyonayo. Mbariki katika upendo anapoelekea kwa nyumba yake ambaye wewe mwenyewe Mungu unamjengea. Tunaomba hayo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ongelea jeberuri njita kumuna wajui jeberuri kwenye Sheila ni jambo la maana. That is why ndi unaona upendo inatoka kila mahali. Pora bali, pora tu hiyo ni mahali pasuri. Kama mimi na Sibelina tulikutana sip wakati alikuwa anatoka Tinga na nikashika hivi. Sasa sijui wetu na Sheila mlikutania wapi. Suwiyo watu walelala kwao bila kukula sapa, lakini nisasike baatae walienda kukula mchele sitire. So asante sana. Kwa hivyo nataka ni waita wa mama wa keki. Wapi wa mama wa keki, tunaenda hivyo haraka haraka hivyo tutawachungia na pasi. Good way. Aya. Hey, Luis, wadi, naona kweli God. Kitu kazuri. Kakusha kisiria sikikajua. Oda. Nabiji hapa. Nataka kuona kidole hapa tu sasa kila mtu hapa. Haya, chini kidogo. Haya, nyuma tu. I don't buy more, so what do you mean? I see my
huko. Unabali popo. Haya twende mbele. And you don't tell me you can find my boy. So we go pop champagne today. What be back of you? I am especially God, I want to thank God so much. My family, Edwin, and mother-in-law, Isis. I want to appreciate so much. Let's pray. Heavenly God, we thank you this evening. God, we thank you because of this congregation. Father, as we're going to share this cake, may you bless in Jesus' name, I pray. Amen. Aya, mpigie makofi amejaribu. Asante sana, wacha tuendelee. Tuwapigie makofi wakati wako na marafiki. Asante sana. Naona warembo wetu wanajaribu, lakini wengine tumenyamaza, tumetulia. Aya, asante sana. Wakati anamlisha wanalishana rafiki, wapi makofi? Hey, thank you makofi. Aya, alafu naomba tu watoto wote ambao wako na simu, tafadhali njia inaanzia hapo ya kwenda kuketi chini. Watoto wote njia inaanzia hapo penye umesimama watoto. All right. Asante. Wacha tuanze kwa nyumba, alafu wazazi wakijitayarisha kwa ajili ya keki. Wimbo tafadhali kwa wimbo tunapoendelea. Haya, awami chekiamda nyoni chekiamda sasa utakula yako bure, nilikwambia sasa ile upangishe soda mkanilenga. Haya ndio hiyo sasa. Wazazi, yonupenda wazazi, tumpigie makofi wakati analisha wazazi. Asante sana. Mamiji ni utesi ginde ni hakuna mtu ambaye anasahau wazazi wake wa upande huu na upande ule. Hiyo ni shukrani kwa wazazi. Asante sana. Kana indani baweri, asante sana kwa sababu Shila anampenda mama. Wazazi hao wote wa upande na upande ule, asante sana. Wewe hivyo na wimbo sasa hivyo pole pole. Tuwapigie makofi tena, tuwapigie makofi tena wazazi wa upande huu. Wale wa upande ule wamekuja, asante pia walikuja na Haya, tumpikie makofi wakati anapo wasalimia wazazi hapa, tuweze kumpikia makofi Shila, asante sana. Wakati anaonesha upendo kwa wazazi. Unaona sasa, angalia sasa upendo kwa wazazi. Ongera bokchi, wapi makofi? Asante sana. Asante sana. Waipa asante sana wazazi. Asante sana. Gogo missing kwa mrokimova. Kuchanza juta. Eh, asante sana. Close up that.
Ehe, DJ. Kupenda wewe sijuti. Maneno yalizo. Hapa wa mama, asante sana. Angalia upendo wao ambao uko hapa. Aha, all right. Hiyo ni upendo, asante sana. Aha. Angalia sasa. Aha. All right. Hey.
mapenzi ya nafegi uchome kibanda. Walale wote toto sako za mitanda. Sibado tupo macho bida ya wanga. Kasa na kama ama ufate nyayo uchane msao. Kasu wa nyama, kasu wa anga. Tunasemaga chambua kama karanga. Masha na musiki, acha maneno weka musiki. Asante sana. Wapigie makofi. Tuwapigie makofi, wapi makofi jamani? Wapigie makofi kama una wivu, kama uko na wivu usipige makofi. Wapigie makofi. Kama una wivu piga makofi. Piga isikike. Kama una wivu slap your neighbor, sema you are blessed. Aya, thank you, thank you, thank you very much. Gongo, asante sana. Nataka nichukue nafasi hii kuintroduce watu wangu wa area hii wote. Yo hawa umeona Andrew, mama. Kwa hivyo asante wazazi wa Sheila. Haya, nitupia kwa wazazi wa Sheila, kuja bela hapa. Hawa ni wazazi ambao ni ndugu ya Andrew na sisi wote, asante sana. So robo kina wazikiki wajizia ziti kia miguni. Makofi kwa wazazi wetu, asante. Pa, kwa nani? Wa Sheila. Bas, gongoi, karibuni, gongoi. Asante sana. You gave me a nice song. I'm also a Maragwet. So the song was well done, so it was also welcoming me. So Sheila, tunashukuru wewe na Edwin. We are very happy. Initially, some of us were married, most of us at the airport. But we were wondering when. But the man said yes to Sheila. We are here to celebrate and we are very happy that you've called us. I wouldn't take my time. Sheila amepata mzee mzuri. Pastor or Reverend some few minutes ago said, choose house, is it house A and leave house B. I got it very well. Go and build house A and ensure it is done. For my brother from Lodwar, Edwin, take another young man to Lodwar so that I can let him on Lodwar. She does say, we are not saying Turgana should not come, they should be here. Okay, otherwise, well, we have nothing else to add on that, except celebration. Asante sana, mutaripea riti ya kwa friend moja wake hapo, wakuje. Best meet hapo wakuje, asante sana. Kimarungongoi ya Marakwet Sambala, nikidhani ni Sambala Kimarungongoi. Marafiki hapa, aya best man. Kimarungongoi ya wanyo.
Lodwa, Elore, Nairobi, mpaka kule Itena, asante sana. Kwa airport, asante na marafiki pia ambao kwa pamoja, kwa ujumla, asanteni sana. Asanteni sana kwa sababu ya huo upendo. Marakwetu of Kenya in the house. Aya DJ. Aya. So mwete kiporte wazazi, wajomba, marafiki, sange shagab, Edwin. But I want to confirm one thing. Edwin is from Elgeyo Marakwet County, a Marakwet by birth. Na wajomba wake pia ni wa Marakwet. Arusi, bado tutasema kama itafanyika Iten ama Kapsawari. So mwenye wabaru wa papa tina gabu. Edwin, kutinye kuga mwye. Huyu ni mjomba, wajomba wa Edwin, yukaa chini. Baba, haa ni kina baba wa Edwin. Haya kuga hii, kuga, grandfather. Yes, kure Paula kalimia. Atelingwe, after introduction. Brothers wa Edwin, these are the young men from Marakwet, Talai, Kapsabkut, and Chini. Aya, sange shagab, Edwin. Mamu wa yekaina, lakini sange shuyo. Aya, sanga mkubwa mwenye le Edwin, huyu. Bas, songeni pande. Huyu ni mama mzazi wa Edwin, na hao wote mpaka hapa ni wa mama. Yes, kaeni chini. Sisters na in-laws. Hao ni in-laws wa Edwin from Marakwet. Dada. Wapi chepkos kai? Amutake kuonyeshona, okay. Huyu ni baba mlezi wa Edwin, anaitwa Jacob from Iten. Om mwe gungui MP tugun ago sana kopi ga bore ole jo gungui misin ka sinu ko ay go dilli ka tagune no boye o ma jam o ra gungui ago bo bi ga ko e be ga ko kwen yo amu ka sinu ngin ko ay ni tinu ni ole jo bi ga ko kwe gungui amma jo ra ma gungui MP ga kanisa ye ne victoire te kondo ye jamo te o te ni cheila ye te na sai o me tiwara amwa gongo en sigi ga cheila en arengi me ne te na no goi gongete agu shirigiano no bobi ti je babo ko o ti la bore to me jole gongo e ga ga pangogo ga bobo bo isi no goi so ta je o me jole ga sanda na wara ga bijo bo merbede bijo bo iten gongo amu Poisie ni yo ya kwe wa nga inter kwendo wana ra ba genge. Elonge tu yiran ter ta manangwan. Ogi mongena to le ista la gin gono gero la ka. Nimbango ya munye su mungu kwe bio ama to le jogi ya ka kwar. Iten gongoi gongoi ka bisa. Ama to gara amwa gongoi en kitun. No wa ga sine. No wa wo to wo ge bi gole joi amwa gongoi ngoma to kitun. Awtia ni mwisho amwa le Woi, yang lepasi ya, oh bersabar ini sekarang. Aku tunggu tu je, pagi tu arus. Arah ini nanya gonggong misi, gonggong ni nampak nampak mana? Sandi ni. Gonggong ini saya, kawan saya cium pada mik sembuh. Aku ada yang mengsai saya, pagi lagi. Biarpun gonggong ini, aku bersih nak aku sulan dah ini. Pengerti ini kita okey, tetapi aku tunggu tu ini gua bawa tis. Gonggong ini aku ini nak sih lah. Jika kau cuma aksi, paling kita rani. Kita dia aku itu tak. Patu misyet itu je jaga para. Doji itu jaga bawara. A programa apa yang kita tolong nak tunjuk tuan bawara. Sebagai orang boleh baca tuan bawara yang engkau engkau tak oleh deh. Doji itu jadi tuh yang kaya tu. Amal sah itu lori gaya. Gaya tapi Yesus Kristus itu tanda no. Amin. Omar aku cukup je terbagai. Go, go.
Kwani kidogo pia wacheze. Haya. Unacheza kabisa. Ewa. Wa mama wa kanisa. Kula. Ura. Haya unapigwa picha. Haya, wa mama tena chini kidogo. Tunukali. Tere. Cheta ore tage. Cheza kidogo tu. Twende ore tage. Haya namu pande moja na mlele tuende. Aya DJ.
Wanaume wasimamizi wote katikati tafadhali mwaragishe. Wanaume tusimame hapa. Twende namna hii wanaume. Kama mgalala na kunga macho na Hey!
yako kama vile Sheila na Edwin hawakucheza.